The scripture says, Mandiko anasema, the Lord is with thee. Bwana junawe. May the Lord be with you. Bwana awe nawe. In everything you do. Katika kila kitu unakifanya. When the Lord is with you, Bwana anapokuwa nawe, you are favored. Umepata kibali. This is what I desire for every one of us. Na hii ndio inatuletea wasiwasi. See, we struggle to pay small things like this. Na kwambia tunangangana kulipa vitu vidogo kama hivi. We lack favor. Tunakosa kibali. You know what you can do for 10 years? Kida ambacho unaweza fanya kwa miaka 10. When the Lord is not with you. Wakati Bwana hayuko nawe. You can accomplish things within 10 years. Unaweza kutimiza mambo miaka 10. That thing you can do it in 6 months. Kitu hicho unaweza kukifanya kwa miezi 6. When the Lord is with you. Wakati Bwana yu nawe. And when the Lord is with you, Bwana anapokuwa nawe, no matter wherever you are, haijalishi maeneo ulioko, it doesn't matter your location, haijalishi uko wapi, it doesn't matter your condition, haijalishi hali yako. The point is, that is God with you? Kipengele ni Bwana yuko na wewe. Look at this. Angalia hii. The Bible says, Biblia inasema, and Joseph was put in the prison. Na Yusufu akawekwa gerezani. And they put chains on him. Na wakaweka minyororo juu yake. And they put him in a detain him. Na wakamweka kwa chumba cha ndani wakamfungia. And the Bible says, but the Lord was with Joseph. Lakini Biblia inasema Bwana alikuwa na Yusufu. I don't know if you can hear me. Sijui kama unanielewa. It's very important to make sure that the Lord is with you. Ni muhimu sana kufanya bidii kwamba Bwana awe nawe.